Watazamaji wetu, tunashukuru Mungu ya kwamba umezidi kutufuata tangia siku ya Jumapili ambapo tulianza mambo ya perseverance na tukaangalia why we should persevere on Monday. Tuesday tukaanza kuangalia characters in the Bible, tukaangalia mambo ya Isaac, tukaangalia mambo ya Paul. Na hii leo ikiwa ni Alhamisi, Bwana angetaka kunena nasi juu ya karakta mwingine katika Biblia. Ningetaka tuombe alafu tuendelee. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, siku ya Alhamisi, ambao Bwana umetupa na ili tuifurahie. Tunapoangalia mfano wa watu ambao walivumilia, Bwana tunaomba unene nasi, bariki mtazamaji wetu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tunapoongea kuhusu uvumilivu katika Biblia, ninaamini kwamba yule ambayo anaingia ndani ya mawazo yako sana sana ni huyu ambaye Bwana angetaka tunene juu yake siku ya leo. Na huyu ni nani? Huyu sio mwingine bali ni Ayubu. Kaa pamoja nami tunapoangalia juu ya Ayubu katika Biblia, ama kwa kimombo huwa tunamuita Job. Job ni mmoja wa wale ambao tunapotaja mambo ya kuvumilia shida, matatizo na mateso alivumilia. Na Biblia ukisoma katika kitabu cha Job, tunaambiwa juu ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaishi katika nchi ya Uz, ambaye alikuwa anaitwa Job. Na Job tunamfahamu kuwa alikuwa mtu ambaye alibarikiwa, alikuwa na mke wake, alikuwa na vijana saba na wasichana watatu. Kisha Mungu alikuwa amembariki sana kwa sababu alikuwa na mali nyingi, mifugo alikuwa nayo kwa wingi. Na pia hata maisha yake ya kiroho Bwana alikuwa amembariki. Biblia inamtaja Job kama mtu ambaye alikuwa ni blameless, mtu ambaye alikuwa ni upright, and he was a man who feared God and also he shunned evil. Hangeungana pamoja na uovu. Na akawa mtu ambaye anamtegemea Mungu, naye Mungu akambariki. Na katika uvumilivu wake tunauona hasa ukisoma mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 13 mpaka 17. Mateso yalianza kumkujia. Na sijui wewe mtazamaji wetu, ukiwa na mali kama ile ilikuwa na Job, kisha mali yote iishe, sijui kama wewe unaweza kuvumilia na mfurahie Mungu ya kwamba mali yako imeisha. Tunaona alivumilia, aliletewa ujumbe na wafanyikazi ya kwamba mali yake yote, mifugo yake yote imeangamia, lakini yeye aliendelea na kuvumilia. Sio hiyo tu, tunaona katika mlango wa kwanza mstari wa 18 hadi 20 akaletewa ujumbe juu ya watoto wake ya kwamba walikuwa wanastarehe katika nyumba ya yule ambaye alikuwa ni kijana mkubwa, kisha wote wakaangamia. Sasa amepoteza watoto wake wote, mali yake yote imeangamia. Lakini tunaona ukisoma katika ile mistari, yeye mwenyewe badala ya kumteteza Mwenyezi Mungu na kucomplain, he worshiped God. Yeye alianza kumwabudu Mungu na kusema maneno ambayo tunayajua sana ya kwamba I came to this world naked and naked will I depart. Ati nikaja nikiwa uchi na kisha nitatoka katika ulimwengu huu nikiwa uchi. Akamwabudu Mungu licha ya kwamba alipoteza hata watoto wake. Sio hiyo tu, tunaona ya kwamba afya yake, ukisoma mlango wa pili mstari wa 7 na 8, afya yake ikadhoofika, akawa ya kwamba akona vidonda vingi kwa mwili, hata kujikuna ikawa anatafuta kifaa cha kujikuna kwa sababu ugonjwa ulikuwa umemzidi sana. Na hata pale yeye alivumilia, Bwana na asifiwe. Mali yake tayari yote imeisha, yeye amevumilia. Watoto wake wote wameaga, amevumilia. Sasa ni mwili wake na yeye amevumilia. Na wakati huo ndio mke wake alimwambia ya kwamba si umlaani Mungu kisha uage kwa sababu ya shida ambazo alikuwa anazipitia. Lakini Ayubu alishikilia kuvumilia na kumtazama Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo aliyapitia. Sijui mtazamaji wangu, ingekuwa ni wewe, ifikie hata mtu ambaye yako karibu sana na wewe anakuambia kwamba sasa umlaani Mungu ufe, sijui wewe ungefanya nini.
Ninaamini ya kwamba wengi wanaweza kuungana na watu aina ile, lakini Ayubu alivumilia kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, alikuwa anamfahamu Mungu. Sio hiyo tu, baada ya mateso hayo yote, marafiki wakaja kwake na walikuwa nakuja eti waweze kumtia moyo. Na tunawaona wale marafiki wake akina Elivas na Sova na Bildad wakija na wakamwambia maneno mengi. Ukisoma mlango wa pili kuanzia mstari wa 11 mpaka mlango ule wa 32, unaona wakiongea na wote walikuwa na ujumbe mmoja ya kwamba wewe lazima uwe umetenda dhambi diposa hayo yote yamekukujia. Lakini tuliona ya kwamba Job, he was a God fearing man. Katika hali ya kupewa ile mawaidha, yeye alivumilia kwa sababu alikuwa na mgoja Mungu ambaye ni Mungu wa wokovu wake. Na tunaona yeye hakumwachilia Mungu. Sijui ingekuwa ni wewe, hata marafiki wako wakupea mawaidha kama yale, ungefanya nini? Ni vizuri kuvumilia licha ya kwamba unayapitia magumu. Na tunaona mwishowe Mungu akimnenea. Na katika Ayubu mlango wa 42 tunaona Mungu akinena na yeye. Ayubu akatoa ushuhuda ya kwamba sasa nimemuona Mungu, nimekuwa nikisikia juu ya Mungu lakini sasa macho yangu yamemuona Mungu. Haya alishuhudia baada ya kuvumilia. Nawe mtazamaji wetu, zidi kuvumilia na utatoa ushuhuda kama Ayubu, na utaona ya kwamba kweli Mungu atakuinua katika kila jambo. Tunaona mwishowe kwa sababu ya uvumilivu wa Job, Bwana alimuinua akampa mali nyingi, hata zaidi ya ile ambayo alikuweko nayo pale mbeleni. Akapewa watoto, akapewa vijana 7, wasichana 3, na Biblia inasema hakuna wasichana ambao walikuwa ni walembo katika nchi yote kuliko wasichana wa Job. Baada ya kuvumilia, Bwana akamuinua. Nawe zidi kuvumilia, naye Bwana atakuinua. Bwana akubariki tunapozidi kuendelea na kuangalia mambo ya kuvumilia. Nashukuru ya kwamba umezidi kuungana pamoja nasi kwa kutoa sadaka yako, sadaka ya shukurani na pia fungu la 10. Zidi kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na EAC Liruta iko na paybill number ambayo ni 493137. Na ukitoa unaweza kusema ni sadaka ama ni thanksgiving ama ni tithe. Bwana akubariki unapoendelea kushikilia kazi ya Mungu. Hebu na tuombe. Tuna wingi wa shukurani Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa siku ya leo na kunena nasi, hasa ukitukumbusha juu ya mtumishi wako Ayubu ambaye alipatwa na mengi na akavumilia. Bwana utusaidie, na saidi usaidie mtazamaji wetu yale ambayo wanayapitia. Baba wa mbinguni mshikirie. Weda ikawa hajapitia kama vile mtumishi wako Job, lakini yale yamempata yamemsonga sana. Bwana mpe njia na umpe wokovu, umuondolee yale ambayo yanamsumbua katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya sadaka yake, asante kwa sababu ya fungu lake la 10. Bwana ukamzidishie na ukamuinue kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Usikose kujiunga nasi hata siku ya kesho na siku zingine, Bwana akinena na mioyo yetu. Bwana awabariki. Amen.